kuja hapa. Na nimewakuta nyie wawili. So like, umekutupata wawili lakini unataka mmoja. Nataka mmoja. Amia. Pupa like hapo kwa mdomo kidogo tu. Mimi nimekuja hapa kutafuta my better half. So qualities kidogo sijaziona sijui naweza sema aje without sounding rude. Sijaziona kwako. As in sijaziona lakini jaziona. Hopefully nitaona kitu kingine kwako yenye naweza as we continue interacting. Mimi kwa sekondi mademu wako na tumbo kubwa. Ngoja. Sijasema ni wewe. I'm just saying. Ngoja. Mbona unajishuku? Sisi najishuku tulia kwanza. Upendi mademu wako na tumbo kubwa. Umejiona kwanza. I'm just saying. Kwanza unafaa. Okay. I'm just saying. Unajua dema kuna tumbo kubwa unaoneanga hapa. Shingo. Imshipa. Iko na nini? Vena cover ina nini? Vena cover. Ngoja vena cover. Iko sai okay sawa tuachane na mambo ya shule. Sasa na wewe unataka demo na kaji. Demo slim ako slender. In short anataka demo nyakai kama wewe. In short. Exactly. Hata mimi by this lakini. Lakini sabusha kama. Hebu tuambie unafanya nini na shughuli gani? Okay, mimi niko na ka cosmetic huko Kangemi. Na hiyo ndio hustle yangu. Na mimi ni makeup artist. Na napenda kazi yangu sana. Yeah. Ka cosmetic. Ka cosmetic. Hiyo ndio jina kampuni. Like ni ka cosmetic. Usitake kujua sana. Hiyo ndio jina ama. Ni jina ka cosmetic. By the way madam kula madam. Kula. Mimi sikukuja kukula. Tushakupotezea appetite. Ni wenyewe umeshanipotezea nilikuwa hata nyumbani. Kwa sure. Kwa sure utakuja kukula. Kula tu. We. Hii mwili yako ni ya kukula kula. Sasa ni haya. Tuendelee sasa. You are saying? Mbona mnaniangalia kama nimeiba? Mimi na hata kitu na nini najiuliza tu tutamaliza hii nini uende saa ngapi sababu actually. Juu wewe mwenyewe unajua just look at me. I'm looking at you directly in the eye na nisitaki kukuona, sitaki kukuona. Uwezi afford dem kama mimi. Wewe ni kweli siwezi. Wewe mwenyewe una pesa, si ndio? Niko nazo. Una pesa. Pesa niko nazo. Pesa gani? Niko nazo. Unaendesha tuk-tuk. Kwa ni passengers wapandangi? Au passengers ama walipangi? Uko na ume like ni development gani umefanya so far? Sinunua kitanda ya 4x3 juzi. Hiyo tu. Kwa nyumba ya mabati. Azi. Ya nini? 3x3 ume nini? Mabati ya mabati hata umeweka juu sana. Sini ya mbao. Lakini 3 bedroom. Na mimi siwezi. Mimi mwenyewe sikulelewa na kwa nyumba ya mabati. Nitakuja je kuishi. Nakuja kuishi kwa kitanda. Nakuja kuishi kwa kitanda. Unataka maisha ama utaki maisha madam? Nataka maisha mazuri, si maisha tu. Ndio mtu wa Dubai. Mtu wa Dubai mwenyewe. I'm saying I don't do luggages. Huyu ni kukula na kula hapa. I don't do luggages. Huyu hata tukiweza date mimi naweza teseka. Juu sioni future kama hata hizi fikia boyfriend hata fiki. Sasa wewe who is your ideal boyfriend? Lazima butela. Hebu tuambie. Mimi nataka mtu aje huyu. Manzi, hata mi mwenye mnono. Nikitembea na mtu kaa wewe, so atasema mtajaza barabara. Tunakaa mazile maken tanks. Ai hapana, unakaa mtungi ya gas. Hapana, lazima nipate mtu at least middle class hivi. Na si kakonde kaa spaghetti hapa. Hata spaghetti haikutaki by the way. Spaghetti haikutaki. Na akue light. Sasa nyewe sijui kalako ni gani. Una nuru gizani. Hii ni karame. Tawe nyo mjioni bana. Mweusi, unanishtua tu. We ni mlight. Nini mdark ndio maana nataka mtu mweupe. Na mtu working class mwenye ana earn pesa kama mimi. Unaona? Si mtu sijui tuk-tuk. Wewe utaipata passengers. Watu siku hizi wako na mamazi. Hiyo biashara ikiiva kwa siku unapatanga 720. Inaiva kwa siku moja. 720. Wasa siku kutumia kwa M-Pesa. 720. Wana yanatumanga kwa M-Pesa wana reverse. 720. Unalipa rent how much? Silipi. Ulipi. Like umekalishwa na mamako si floated ni nini. Ameinunua. Baize ya chani kule. Kula. Mi baize ni mkisi. Na kukula na kula. Hiyo mwili inahitaji chakula. Hiyo. We, unakuka spaghetti kako by the way. We kula.
unangoja nikwambie set go. Zi. Mimi hata nangoja uende. Eh na mimi hata. Maisha yenu ni ngumu. Oh Dubai, oh tuk-tuk. Sina kitu ya kuongelesha. Juwezi ya afford manzika, sindio? Actually, I'm done. We are done here with you. Adam, usifanye kitu. Acha toa kofia. Just save my time. Save my time. Save my time. Toa kofia. Save my time. Toa kofia. Use the exit. Use the exit. Toa kofia. Look at you. Ebu angalia vile unakaa. Bado kuna panga kwa kichwa. Ona vile unakaa. Haionekani. Kofia inakaa that bob na kumbato ndani. Sure alishika. I'm even better. Nikuniaibisha tu, nikuniaibisha tu alama ionekane. Like uwezi hata kulioga. Yes, si last week tazama. Uko na unga unga kwa kichwa, what's wrong? Sini zile visiagi zani. Hiyo nini nyumba yako bado iko na kisiagi. Nyumba ni ya mbao. Hmm. Nywele iko na kisiagi. Actually hiyo kisiagi iko kwa kichwa. Umemaliza? Bado sijamaliza. Malizia wewe. Mimi usugui like kiatu. So manze. I'm better. In short you're saying I'm better. Wewe hapana. Hmm. Wewe hata ufiki bei. Hata ile huyu mwenye anaongelesha. Eh, hmm. Lakini bae. Apa nyamaza sasa. Ah, enda. Hapo imefika. Nyamaza. Yeah. Utaenda ama tuende? Utaenda ama tuende? Amuendi. Hakuna mali mnaenda. Hakuna mali mnaenda. Hakuna mali mnaenda. Madam za sleeve. Ah ah, hakuna mali mnaenda. Kitu ya kwanza ni wewe like unacheki dem kama mimi. Mm. Kaa chini utamwaga mafuta. Hapana, unacheki dem kama mimi. Natosha mboga, si ndio? Hautoshi. Natosha mboga. Kitu ya kwanza, well by the way, ni expenses ninaogopa. Ah madam, leave, leave. Hakuna. Si hatuja Dubai. Hatuja kutafuta butchery. Hakuna, mimi hakuna cha butchery. Mimi by the way nimejibeba. Tukitaka butchery tutakutafuta. Nimejibeba, unaona? And thanks. We don't do thanks. Na kitu kingine ni bado unakaa? Madam, you are leaving. Hakuna mali naenda. Hapa ndio na hapa nimeshafika. Hapa siendi by the way. Acha tupe chakula zetu uende nazo. Leta. Kumbe ni njaa. Njaa madam, nakusumbua.